Tuelekee Nakuru ambapo John Moi mwanawe aliyekuwa rais wa pili hayati Daniel Moi anazikwa leo nyumbani kwake Bahati katika kaunti hiyo. Jamaa, marafiki na viongozi mbalimbali wanahudhuria ibada ya wafu katika uwanja wa chuo kikuu cha Kabarak. Mara Nyambura amezungumza naye mapema kabla mwili ulipokuwa ukiwasili katika eneo hilo, na hivi sasa naungana tena kwa mara ya pili. Mary Nyambura, tufahamishe mengi, ni yapi ambayo yanaendelea na mna gani tunatarajia mwenda zake kustiriwa? Naam, hakika kwa sasa inaendelea kuwa ni ibada ya wafu ambayo inaongozwa na Justice Mutuku ambaye ni kasisi wa kanisa la AIC, ambapo kisha baadaye mwili wa mwenda zake utaondolewa hapa katika uwanja wa Kabarak, chuo kikuu cha Kabarak, kisha na kupelekwa nyumbani kwa mazishi ama kumpumzisha June Moi ambaye alifariki akiwa mwenye umri wa miaka 60. Vilevile tumeweza kuangazia masuala tofauti kadha wa kadha, kama vilevile mwanao Paula Susan akimuomboleza mamake kama mtu ambaye alikuwa anampa mutisha, na vilevile kando na hayo alikuwa anasema kuwa rafiki wa wengi, alikuwa pia vile mwanaspoti. Kwa hivyo hiyo ni kumbukumbu ya Paula Susan ambaye ni mwanao wa kipekee wa June Moi. Vilevile tuliona Major retired Philip Moi ambaye ni nduguye June akizungumza kwa niaba ya ndugu wote, akisema kuwa licha ya kuwa amempoteza June Moi, kuwa atakumbukwa kwa mengi aliyotenda kwa miaka 60 aliyoishi. Kando na hayo, tuliweza kuona baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa Azimio wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Vilevile tukaweza kumuona kinara wa DAP-K Eugene Wamalwa, alikuwa gavana wa Murang'a aliyekuwa jaji mkuu David Maraga, wakiwa miongoni waliofika hapa kuomboleza katika safari yake ya mwisho June Moi. Vilevile tuliweza kando na wao kumuomboleza na kueleza jinsi alivyokuwa mcheshi na mchache wa vilevile iliweza kuibuka hapa Kalonzo Musyoka akiweza kuzungumza kuhusiana na serikali, akionekana kulenga serikali akisema kuwa kisa kile cha Mwangi Wairia ambaye aliyekuwa gavana, kesi ambayo imeweza kuwasilishwa na tume ya EACC kuhusiana na ubadhirifu wa fedha takriban 490 million, swala hilo pia likiweza pia kuibuka hapa, na akisema kuwa kwa sasa serikali kuu inaweza kuwakandamiza wale waliokuwa magavana. Kando na hayo, lile swala ambalo lingine liliweza kuibuka ni lile la ukosefu ama utovu wa usalama katika eneo la Baringo. Baadhi ya viongozi ambao walikuwa hapa wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Nandi Alfred Keter na vilevile aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui, wakisema kuwa serikali kwa sasa inafaa kushughulikia swala hilo, kuhakikisha kuwa kwa sasa ambavyo tumeweza kuona shule 29 zimeweza kufungwa, wakisema kuwa inafaa kuzia swala kama hilo na sio tu kupe wale maafisa wa usalama katika eneo la Haiti. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo yameweza kuibuka, lakini kufikia sasa kile ambacho tunaweza kuona ni ibada ya wafu ikiendelea ikiongozwa na kasisi Justice Mutuku. Kando na hayo, tutasalia papa hapa tu na kujuza mtazamaji wetu mingi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Pindi tu mwili ambao utaondolewa hapa na Bahati nyumbani kwa June Moi, tutakuwa papa hapa na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye.